Mimi nilikuwa nimesema juzi kwa sababu tulikuwa na hali ngumu sana ya mafuriko. Na barabara ilikuwa imekatika sehemu nyingi. Madaraja ilikuwa imeharibika sehemu nyingi na kulikuwa na mafuriko sehemu nyingi. Nikasema ili tusihatarishe maisha ya watoto wetu, tungoje kidogo shule zikae zikiwa zimefungwa mpaka tuwe na uhakika ya kwamba watoto wetu wakitoka nyumbani watafika shuleni salama na warudi nyumbani. Na ndio juzi nimetangaza ya kwamba tarehe ya leo, Jumatatu hii, tarehe 13, tunafungua shule zote Kenya kwa sababu sasa mvua imetulia, mafuriko imeenda chini na tumesema tumeweka pesa ya kutosha na wabunge wetu kupitia hazina ya ZDF ya kwamba kama kuna mashule imeharibika, sehemu zingine zimeharibika, vifaa shuleni zimeharibika, zitatengenezwa ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tumeelewana watu wa Nairobi na watu wa Kenya hii? So leo shule zetu zote zinafunguliwa Kenya, na shule ya Lenana School Primary inafunguliwa for the first time in the history of Ngando area Abadagoreti.